chafu kuliko tuchungwe ni siasa inaendelea. Ndio. Tunafanya siasa tuongoze nani? Kama wamama watakwisha wote. Kitu makosa. Mimi ningeomba hivi. Mukubali. Sio kesho. Wili itoke tuende demonstration paka. Ninataka kusema hivi ya kwamba area hii naambiwa kwamba hii si mara ya kwanza. Huyu ni zani sijui ni wa ina ama ni wa saba. Ni wa ina wiki hii lakini ni wa saba. Na watu wanapokuja nataka niambie hata boma zingine kwamba msikubali mtu akija kwa boma akiamevaa helmet atanataka ni wa stima hapana.